So Usha accepts like they were ametoka. Okay, mwana uja respond ya Stevo basi. Sijui. But nitatafuta tu Stevo one-on-one pole pole alafu tuonge kama niko chama. Niko na number ya Stevo nikupe. Tumkoli sai. Tumkoli live on camera. Stevo mambo vipi? Uko ready nikupate number ya Stevo. Tanipea backstage. Okay, utanipea yo number. Badaye, but si sai, but meanwhile. Stevo ukimwambia tu na yo voice yako. Man, only damn you. Man, I don't need to hear. Love you to respond, Adi. Okay, pole olai. I call Freshie Barine. Stevo is kushike. Is kushike. Atanyenyekea. Like.